Naam, tukianza taarifa zetu ni kwamba Peter Mugure anayetuhumiwa kwa mauaji ya mpenzi wake na wanawe wawili atazuiliwa kwa siku 21 katika kituo cha polisi cha Nanyuki. Hakimu mkuu wa mahakama ya Nanyuki Lucy Mutai amesema ameafikia hayo ili kutoa muda wa kutosha kwa polisi kufanya uchunguzi. Mugure alifikishwa katika mahakama ya Nanyuki baada ya kufutwa kazi na idara ya ulinzi ambapo alikuwa akihudumu kama kwenye daraja la meja. Mugure alishtakiwa pamoja na Collins Pamba katika mauaji hayo baada ya maiti za watu watatu hao kupatikana siku ya Jumamosi, ingawa uchunguzi wa maiti bado haujafanyika. Inaarifiwa kuwa Joyce Siumbua alifariki baada ya kunyongwa, huku wanawe Shanice na Prince wakikatwa kwa panga. Na basi kwa sasa tunaarifiwa kwamba mwanahabari wetu Mashirima Kapombe yuko nje ya mahakama hiyo na tunaungana naye ili aweze kutupasha zaidi. Mashirima, hapo awali tumeweza kumuona Mugure akisomewa mashtaka yake hapo na kupatiwa uamuzi huo kwamba atazuiliwa kwa siku 21. Pengine ni yapi mengine ambayo yamejiri wakati ambapo tulikuwa hatusikizi kesi hiyo? Mwanahamisi na Nimrod, leo ilikuwa tu kutajwa kwa kesi, kwa hivyo hakukuwa na mashtaka yote ambayo yamesomwa dhidi ya mshukiwa mkuu Meja Peter Mugure pamoja na Collins Pamba ambaye ni kijakazi kutoka kwa kambi ya wanajeshi wa hewa ya Laikipia. Lakini zile sababu ambazo zimeweza kutolewa na upande wa mashtaka ukiongozwa na mwendesha mashtaka mkuu katika eneo la kati bwana Peter Mailani, ameweza kusema kuwa kuna mambo kadhaa wanayoangazia katika uchunguzi huu. Mojawapo ni kuwa bado kuna washukiwa ambao wanawatafuta kutoka kaunti mbalimbali. Pia kuna sehemu zile ambapo wanakisia kuwa uhalifu huo ulitekelezwa, bado wanataka kwenda kuangalia sehemu hizo. Pia hapo jana kulikuwa na maafisa kutoka kwa DCI ama makao makuu ya DCI huko Kiambu ambao walikuwa wamefika hapa na Nyuki, wakachukua sampuli ambazo zimetajwa kwenye kusikizwa kwa kule kutajwa kwa kesi ya leo. Wameweza kusema kuwa kuna sampuli za chembechembe ya DNA ambazo zilichukuliwa kutoka kwa mili ya watatu hao wanaoaminika kuwa Joyce Siumbua pamoja na watoto wake wawili Shanice Michael na Shanice Maua na Prince Michael. Na hao washukiwa wawili hawatazuiliwa katika kituo kimoja. Meja Peter Mugure atakuwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nanyuki, huku Collins Pamba atakuwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Narumoro. Na kutajwa tena kwa kesi kutakuwa baada ya siku 21. Tarehe iliyotolewa mahakamani ni tarehe 9 mwezi Disemba. Nimrod na Mwanahamisi.